You're the universe and I was revolving like a sun on my own. I know that you would do anything for me, but I just need to move on. Was so hey, wababas tu unajua siku hizi wababas wako na kitu kakitu si vijana vijana wananga umeamuaje yani siku hizi ni wababa tu wababa tu kibeste na kuambia siku hizi ni wababa nakwambia hata angalia hii simu eh. Nakwambia hii simu nilibaiwa na wababa. Ni how much? Nakwambia hata sijui yeye mwenyewe aliletea tu kama surprise. But niko sure. Vijana kwani atatoa pesa ya kununua simu kubwa kama hii? Imagine ya kwanza mbaba akubaiye simu kama hii. Alafu ya pili imagine anakupea pesa. Ya tatu imagine anakuhotspot. Imagine vijana kuna penye wanawapeleka. Hao tu ni kuwapoteza poteza tu hapa. Imagine mbaba za kona gari. Aria. Imagine utazeka haraka. Wachana na staff na wababa. Imagine utazeka haraka. Okay, sawa. Umesema ati nitazeka sababu niko na wababa. Hey, imagine wababa wengi. Sasa uko na wababa wangapi? Wacha nikwambie ni wengi sana hata siwezi maliza kuhesabu. Mbona usidili na mmoja? Achana na hiyo story. Kwanza kuhusu kuzeeka, in fact kila mtu anazeeka. Hata ukwe na mbaba, ukwe na kijana, ukwe peke yako, ukwe single. Bado utazeeka. Hakuna utazeeka imagine. Cheki, wababa wamezeeka maana. Endea watu wenye wako chini. Umeclad ni aje umeni nice and manzo umemach uko rembo. Asanti lakini hey, wacha nikwambie unang'ara mpaka wajue uko na mbaba. Haya wacha. Kwani sisi wa vijana ndio hatujui kuclad. Ai kama kijana anakaa anakula kwa baba yake. Mimi ingine anachoma. Ai alafu sasa. Anakupeanga aje kwa wiki hivi mado. Like, imagine mwani. Siku hizi kwanza si ishi huko ndani. Naishi nje. Niaje? Nimesikia usema nini? Kwani nimesema nini? Eti Manuwe ana gari. Eti Bugatti. Wow, giza. Babako ako na miaka ngapi? 60. Ako na hali? Ako na hali bana? Unataka kijana wa 30 years akae na gari. Ai? Ai nini? Nakwambia ukweli. Penda kijana hata kama ana pesa. Penda lesa pesa pamoja. Sio baba. Ala? Lakini mtu yeye anabonga imagine. Hizi. Cheki. Wewe unasikia maneno ya mtoto mdogo kama huyu ala? Cheki. Imagine una date wase wakubwa kubwa. Alafu akwenda na ugonjwa upate isi utakufa mapema basi. Hadi mwambie. Imagine heri uanze na mtu mwenye kwa level yako ndio mkisonga msonge pamoja. Mkimake do imagine mna make pamoja mnaanza kuelewana. Au sawa kubwa. Imagine ataku heartbreak akuache akutumie akuache. Utabaki hapo na magonjwa zako na ukimwi na mimba. Alafu utakufa mapema imagine bestie. Mimi nakwambia na nyinyi mnanisikilia wivu. Nyinyi mnanisikilia wivu. Hakuna wivu hapa. Ah nyinyi mnanisikilia wivu manze. Kiza si wivu. Gosi kwe aitaku kula pesa ya baba. Kana ufanya mtengo hata kutengemea wa baba na neema. Bestie mtu yeye amebonga imagine wewe baki hapo na baba wako utakufa mapema jo. Mimi nimeenda.